milioni tano, milioni nane, milioni tisa, milioni kumi, milioni kumi na moja, milioni kumi na mbili, milioni kumi na tatu, milioni kumi na nne, milioni kumi na nne na tano, milioni kumi na nne na tano, milioni kumi na nne na sita, milioni kumi na tano, milioni kumi na tano laki moja, milioni kumi na tano laki moja, milioni kumi na ngapi? Kumi na tano laki tano, milioni kumi na tano laki tano, kumi na tano laki tano. Sasa mbili sifuri sifuri kumi na nne ni container kota pitch. Kama mnavyoona limecontain furnitures mbalimbali. Naomba ni bei. Naomba bei? Milioni nane. Milioni nane? Milioni nane. Sasa mbili sifuri sifuri kumi na saba ni one container kota pitch. Lina contain furnitures. Milioni sasa nane. Milo sasa nane? Sasa tano. Milo sasa tano? Tano. Milo sasa tano? Tano. Milo sasa saba? Laki moja. Milo sasa saba laki moja? Milo sasa saba laki tano? Laki tano. Milo sasa nane? Laki tano. Milo na baini? Milo na baini? Milo na baini? Milo na baini? Milo na baini wanjenya? Milo na baini? Milo na baini? Tano. Sasa mbili sifuri sifuri kumi ni one container kota pitch, lina contain furniture mbalimbali. Twende kazi. Milioni tano tulikuta bagani. Milioni tano na tano. Milioni tano na tano. Milioni tano na tano. Milioni sita. Milioni saba. Milioni tisa. Milioni kumi. Milioni moja. Milioni moja. Kumi na mbili. Kumi na mbili. Kumi na tatu. Kumi na tatu. Sasa na mbili sifuri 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 tisa ni one container kota pitch, lina contain furniture mbalimbali kama mnaona. Twende. Naomba bei. Milioni kumi na moja. Kumi na mbili. Milioni kumi na mbili. Milioni kumi na tatu. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano laki moja. Milioni kumi na tano laki sita. Milioni kumi na tano laki sita. Milioni kumi na tano laki sita. Bado. Loti namba thelathini na mbili sifuri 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 nne ni one container kota pitch, ina furnitures mbalimbali, bookshelves, chest drawers, kama mnavyoona. Twende. Naomba ni bei. Milioni tano. Milioni kumi. Kumi na moja. Kumi na mbili. Kumi na tatu. Kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Bado. Kontena namba thelathini na mbili sifuri sifuri kumi na mbili lina office chairs, plastic table, cabinet na vingine vingi. Twende. Naomba bei. Milioni nane. Milioni nane. Milioni kumi. Milioni kumi. Kumi na moja. Milioni kumi na moja. Milioni kumi na mbili. Milioni kumi na mbili. Kumi na tatu. Milioni kumi na tatu. Kumi na nne. Milioni kumi na nne. Kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Laki mbili. Milioni kumi na tano laki mbili. Milioni kumi na tano laki mbili. Milioni kumi na tano laki mbili. Bado. Nauza loti namba thelathini na mbili sifuri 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 saba ni one container kota pitch, ina contain furniture mbalimbali na vitu vingine vingi kama mnavyoona kwenye makontena. Naomba bei. Milioni nane. Milioni kumi. Milioni kumi na mbili. Milioni kumi na tatu. Milioni kumi na nne. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano. Milioni kumi na tano na laki tatu. Milioni kumi na tano na laki tatu. Milioni kumi na sita. Milioni kumi na sita. Milioni kumi na sita. Milioni kumi na sita. Nauza lati namba thelathini na mbili sifuri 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 moja ni kontena pia, lina furniture mbalimbali, cabinets, white walls,
Tables na kadhalika. Naomba ni bei. Milioni sita, milioni saba, milioni nane, milioni tisa, milioni kumi na mbili, milioni kumi na tatu, milioni kumi na nne, milioni kumi na sita, milioni kumi na sita na tano, milioni kumi na saba, milioni kumi na saba, milioni kumi na saba, milioni kumi na saba, bado. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa turn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.